I want you to speak to Kenyans who have been able to support you. Huh? Mm. Look at that camera. No wangelesha. Kwangu, nashukuru sana kwa wale ambao wamechukua mkono wa usaidizi kwangu. Wamenisaidia mambo ya afisi na mambo mengine. Hao wote mimi nawashukuru. Na baraka na Mungu awanyeshe baraka kwenu. Sasa mimi yaliyoko ni kutia bidii nitimize ndoto zangu.